Sikia mkiulizwa museme ODM naona hii mwito wa ODM amujashika. Tukiwa Homa Bay walitoa msemo wa ODM na inaenda hivi. Nikisema ODM unasema tuko tayari. Nikisema tuko tayari unasema fagia wote. Umeshika? Umeshika? ODM tuko tayari. Fagia wote. Haya tena ingia sawa. ODM tuko tayari. Fagia wote. Hiyo ndio mwito wa ODM ya kisasa. Asanteni sana. Wanachama halisi wa ODM na wananchi wa Kigumo. Murera. Naitwa Jimmy Mwanjigi. Sijui kama mmeniona. Sana. Mmeniona? Sana. Ni mimi hapa? Wewe. Una mnamuonanga TV? Yeah. Halisi mimi? Wewe. Haya, nashukuru sana wana wa Mburu kwanza. Naona kama ndio. Chama ni wangu. Waembo. Wanialika hapa wa viongozi wa ODM na marafiki wa ODM. Yangu kisiasa, hii game tunaijua. Hii mchezo tunaijua. Mimi nilifundishwa na babangu. Nikafundishwa na mtu anaitwa Kenneth Stanley Jindo Matiba. Unamjua? Yeah, alikuwa mtu ambaye alikuwa na ndoto ya kuokoa nchi, si ndio? Hata wakati alikuwa anafungwa nilikuwa na yeye tukikula breakfast. Siku ine baada ya hiyo alifunga na Moi. Kumuona tena ni hospitali. Na hospitali hata kuniangalia namna hii, na alikuwa anajua mimi hata nikiwa mtoto mdogo. Wana mwita Uncle Ken. Kuniona namna hii, hajui mimi ni nani. Kwa sababu sijui Moi alimweka nini akiwa jela. So hii siasa tumeipita. Tunaijua. So wakati walikuja nyumba yangu, hatukuwa natetemeka. Hii tumeona. Hii ni watu ambao tuliwaweka huku, sasa tunaogopa kwa nini? Tunaogopea nini? Wajua Uhuru ni rika yangu. Na rafiki yangu. Tulilewa pamoja. Yeye alikuwa standard 3, standard 4, mimi nikawa standard 3. Mpaka form 6. Alitoka form 6. Ilikuwa form 5. Huyu Ruto nilimjua 2006. Baba nilimjua 1991. Mushike hivyo vizuri. So hii game, msifikiri sisi ni watu namna hii. Kuweka hawa ni sisi. Wakati wa Kibaki ni sisi. Hivi, eh? Kuweka hawa ni sisi. Hawa Uhuruto walikuja kwangu kuniuliza kitu moja, niwasaidie kwa sababu wanaonyongwa na nani? Wazungu. Tuliwasaidia? Mliwasaidia hata nyinyi? Nyinyi wamemsaidia? Mulitemwa? Mulitemwa? Unajua wazungu wana msemo, when the wicked rule the people mourn. Umeshika hiyo? When the wicked rule, the people mourn. Kila mahali, wacha nyinyi watu wa hapa Kigumo. Kila mahali, hata Kiambu hapo karibu. Na Nairobi, watu wanalia. Na mlio ni wa kitu kimoja tu. Hela kwa mfuko. Hela. Shida ya kukosa hela kwa mfuko. Wakati hao walikuwa naingia, niwauliza tu kitu moja. Nyinyi ni rika yangu. Ukiingia, watu wa Kenya wakiokoa nyinyi, muokoe wa Kenya.
Hii ni miaka tisa. Na mimi nasikia hata hapa unaambiwa sasa na mmoja wao ati Rukwana ndio itasaidia nyinyi. Unajua Rukwana ni nini? Amujui Rukwana? Hii amujui Swahili? Hongo. No, Rukwana, Rukwana ni Wilbaro. Rukwana ni nini? Hiyo ni Swahili sanifu. Rukwana ni? Sasa huyo mjamaa wa Rukwana anaambia nyinyi utaokolewa na Rukwana. Miaka tisa amekuwa huko. Miaka tisa. Nyinyi hamujui hatari. Kama mnafikiri mko hatarini, hamujui hatari iko huko mbele. Mbele. Uchumi wa Kenya umezorotoka kabisa. Kwa mfano, na nilisema kwa TV hivi, pesa ile ambao sisi tunaunganisha tunapatia Kenya Revenue Authority, wakati wa Kibaki, kwa shilingi 100 ambao sisi tunawapatia Kenya Revenue, shilingi 10 na 8 ilikuwa naenda kulipa deni. Si sasa serikali inakuwa na pesa ya mishahara, ya madawa, si ndio? Ya petroli, ya polisi, si ndio? Ilikuwa nayo. Wakati huu sijui kama mnajua, kwa shilingi 100 deni ya serikali, na mnajua serikali ni nyinyi, ni sisi, si wale mnaona wale pale juu, ni sisi. Deni ya hiyo 100 ni 75 shilling kwa every 100 inaenda Uchina. Hiyo ni nini? Hiyo ni hatari. Sasa wanataka kwa county, ndio mnalia hapa sana najua, shilingi 30. Hiyo inakuja ngapi? 75 plus 30 inakuja minus 5. Mushika vizuri. Minus 5. Haya. Mishahara shilingi 50. Hiyo ni ngapi? Minus 55. Munashika hii hesabu? Hiyo hesabu ni maisha. Haya. Petroli ya hii magari za serikali, kwa mfano ya polisi, shilingi tena 30. Hiyo inakuja ngapi? Minus 55. Yani wanakopa kila mwezi hiyo pesa kushibisha serikali. Hapo hata hakuna development. Iko development hapo? Na kama wanakopa hiyo ingine, ile ambao tunaona ile 100 inaendelea kuzidi mambo ya deni. By December wanasema tutafika 80 shilling to every 100 inaenda madeni. August 2022 itakuwa namna gani? Munaona shida? Shida. Sasa mkiuliza mnakosa mambo hospitali, mnakosa nini? Ni hii uongozi, si kitu kingine, ambao umeharibu nchi. Na sisi mapema tulililia hiyo maneno, tukasema vile nyinyi mnaendelea mtaharibu nchi. Tukapigwa. Nikaambia rafiki yangu Raila, 2015, kuja karibu na mimi, nitakuonesha vile tutanyorosha hao watu. Tukasikia mlio wa kusema hawa wanapora inchi. Wanapora inchi. Si mliona NYS? Hiyo ni kupora inchi ama ni ukuta? Tukaje uchaguzi. Pa, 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 pa.
Supreme Court, najua nyinyi mlipigia hawa watu kura. Lakini Supreme Court ilisema nini? Kulikuwa na nini? Utapeli. Tuseme ukweli. Kasema nini? Kamalizana hapo. Nikaambia rafiki yangu Raila, ingia kwa gari yangu tuende Uhuru Park. Si tulienda? Tukafika. Tukamalizana. Na kwa watu wa ODM nataka mjue hivi. Kwa sababu historia ndio inatengeneza sisi. Raila Amolo Odinga nilimjua 1991. Na 1991 alikuwa nasukumwa sana na mtu anaitwa Moi. Alikuwa ametolewa detention. Baada ya hiyo detention, Moi akamwendea tena. Aliletwa kwa ofisi yangu huku town karibu na Ajip House, nyumba ambayo inaitwa Ukulima House. Nikamficha masaa sita kwa hiyo maskari. Nikamficha masaa sita. Na wakati huo wa Moi walikuwa kali sana. Si wakali sana. Wanatupa tu tear gas. Wakati huo walikuwa kali sana. Raila nilimweka kwa gari yangu usiku. Saa mbili usiku. Nikamfunika na blanketi hapo nyuma. Nikampeleka mahali Nairobi. Akavaliwa nguo ya askofu. Shop na kola. Unajua historia ni vizuri mjue. Akavalishwa nini? Kola. Tukatafuta mzungu, sister na driver. Tukaweka yeye kwa gari. Road box. Nairobi mpaka Kisumu zilikuwa zimejaa, zimeoka na Moi. Askari wanafungua gari. Bishop. Anaona yeye hapo na mzungu hapa. Si ndio? Walifika Ziwa Victoria. Ziwa Victoria alikuwa mgonjwa sana. Wakavuka na boat. Akafika Kampala. Akaenda Brussels. Wazungu walikaisha yeye. Si mtupigie makofi. Kurudi ni uchaguzi wa 1992. Mimi sikuwahi kufikiria ati miaka 27 baada ya hiyo, huyo mungwana, huyo mshujaa atakuja kuokoa mimi kwa nyumba yangu na askari wa rafiki yangu Uhuru Kenyatta. Si Mungu ni mwema? Alikuja kuokoa mimi, na hapo kulikuwa na askari 100. Walikuwa nawinda mimi na bibi yangu. Walikuwa nasema sijui niko na bunduki. Mimi ni mgaidi kweli? Mimi nikiangalia namna hii. Walikuwa naogopa nini? Lakini kama wanaogopa, si yani kuna kitu hapa, si ndio? Wananiogopa kwa nini? Kwa sababu tunachua hii maneno. Hii maneno ya wananchi na power. ODM mwaka huu wa 2022 ni lazima sasa tushike power. Mwenda wala nini? Tumejaribu, si ODM imejaribu? Ilijaribu 2007, haikufaulu. Baki alikatalia kwa kiti. Walijaribu 2013, wakati huo nilikuwa na hawa wa jamaa Uhuruto. Walijaribu 2017, nilikuwa na ODM. Kwa ajili ya kupigwa na hawa, si kitu kingine. Kupigwa na hawa na kuona ya kwamba yeye hawa si watu ambao wana slide mambo ya wananchi. 2017 hatukuvuka. Mtu yangu, rafiki yangu, shujaa wa nchi wa Kenya, amejaribu hata 97, alijaribu na chama kingine ambao inaitwa NDP. Mara nne amejaribu hii kiti. Hiyo ni kweli ama si kweli? Kweli. Mara nne.
Sasa mimi nasema kama ODM unataka bahatisha tena na yeye sawa. Kama mnaona hiyo kubahatisha ndio maisha. Hapana tatubahatisha. No, nafikiri ninyi mnapendaga kubahatisha. Lakini kama mnataka sure bet. Mnataka sure bet. Yuko hapa. Mimi ni sure bet. Kwa sababu hii kitu tunaijua. Uchaguzi ni numbers. Na numbers zinatoka wapi? Sio ni kura. Kura ni numbers. Na ground, tunajua numbers ziko wapi, si ndio? Hiyo formula tuko nayo. Si tumetengeneza wengine? Ndio unaona nilikuwa nawindwa. Kwa sababu hii mambo ya kutengeneza hapo, tunajua. Tunajua kupiga ratili namna hii. Tujue roho ya wananchi iko wapi? Roho ya wananchi iko wapi? Sasa mnaambiwa hata nyinyi watu wa Mount Kenya, ati sasa mmeshiba. Sijui mmekuwa huko. Kuna mmekuwa marais wa nne. Ni mmoja tu ambao alitoka kwingine. Hii mmekuwa na tatu. Sasa mmeshiba, mpumzike, muondoke kidogo. Patia watu wengine nafasi. Hiyo mtu akubali? No, inanokana mimi unakubali. Munaambiwa ati kuna two horse race. Na two horse race tunaambiwa ni huyu na huyu. Ndio mumekubali hapa? No. Munaambiwa nyinyi hamuna sauti. Mtakubali hiyo? Ati hamuna sauti? Na sisi ni nani? Wacha hii upuzi ya hawa ambao wanasema namna hiyo. Kwanza mambo magazeti ndio ina plan hiyo kitu. Wanataka kuonyesha ati wa Mount Kenya wamefunikwa sana. Ile ambao nyinyi mtachukua ni labda ni deputy ama muende kando namna hii, Hiyo ni bure kabisa, uongo. Uongo mtupu. Ati nyinyi hamuna shujaa. Ati hamuna shujaa. Nyinyi hamuna watoto ambao wanaweza kufika huku. Hiyo mnakubali? Nyinyi watu waembu mnakubali hiyo? Hapana. Nyinyi ni watu wa maamao, sasa mmeambiwa hamuna washujaa. Hai! Ukombozi huu ambao unakuja tunasema ni wa hela. Na mimi naona hata party leader wangu amechukua msemo wangu. Nilisema ukurasa wa kwanza ni independence. Na ilikuwa na mashujaa kina Jomo Kenyatta. Jeremiah Nyaga hapa, si ndio? Wa pili, second liberation ya Matiba. Hata ya rafiki yangu Raila, mshujaa mpavu kabisa. Tupingia makofi. Lakini ni wa second liberation. Hii ya third, uwezi kuwa ati umekuwa kwa hii, alafu inaenda kwa ingine. Haikuange namna hii duniani. Sidanganywa na mtu. Hata babake alijaribu. Alikuwa kwa mstari wa mbele, alikuwa wa independence, ndio? Yeye ndio alisema Kenyatta tosha, ndio? Akaingia ndani akapigwa teke. Si alikuwa vice president? Akapigwa teke. Akaeneza mambo ya human rights na demokrasia. Kwa ukurasa wa kwanza. Alijaribu hii second liberation 1992. Si mliona Jaramogi alikuwa kwa tikiti? Nafikiri na hii chama inaitwa Ford Kenya. Alikuwa mtu wa nne. Mtu wa? You cannot transfer. Usidanganywe na mtu. Kama wewe ni shujaa wa wakati sasa umeisha. Hata mchezaji wa dance anajua when to leave the stage. Wakati wa baba rafiki yangu. Na tunamshuhu sana. Yeye amejaribu, ameeneza inchi. Tuna demokrasia. New constitution. Wakati wake sasa tunasema sisi kwanza wa ODM. Kwa mlengo huu wangu. The time has come for change. Wakati umefika for change. Nyinyi ndio mwana kura. Nyinyi ndio mko na kura. Na kura yenu kwa hii Delegates Congress, kwanza hapa mlima, ni kura 1,000.
elfu moja. Na delegates congress ni elfu tatu. Watu elfu tatu. Nii mujue nini ni elfu moja. Munishike, munishike, munishike. Tupambane huku. Tupambane huku demokrasia. Sindio? Kidemokrasia. Na insiji ati Kasarani iwe ati ni Kisirani ya men in black na sijui upuzi hii. Upuzi, upuzi, upuzi. Hii si wakati wa men in black, ini wakati wa demokrasia. Na sisi ndio tuko na numbers. Hii ndio muko na numbers. Na ni wananchi to decide. Na hiyo decision, muishikilia vizuri. Tupambane huku. Tupambane huku. Unajua na wamekubali ya kwamba hii mlengo ambayo unakuja ni wa pesa, si ndio? Si wanasema ni economic revolution. Sasa mimi nauliza wale washujaa wa pesa ni nani? Wanabiashara. Wanabiashara, si ndio? Si ni wanabiashara? Yes. Na wengi wao wanatoka upande gani? Nauliza tu. Si ukabila, nauliza tu. Unajua nikisema wale ambao wanajua kutega samaki nchi hizi, unawajua? Yeah. Wanatoka wapi? No, sema tu. Hata huku Mombasa wanajua kutega samaki. Yeah. Hiyo ni ukabila? Hapana. Sasa wale ambao ni washujaa wa pesa ni wanatoka wapi? Mount Kenya. Hiyo ni kweli ama si kweli? Kweli. Si ninyi mnasema? Yeah. Sasa mtafundishwa na wengine vile ya kutengeneza pesa? Nauliza tu. Sasa mutafundishwa na wengine? Si wanajaribu kufundisha nyinyi? Wanasema nyinyi Rukwana inatosha. Si wanasema Rukwana inatosha? Wanaona nyinyi kiasi yenu ni Rukwana tu. Mukae hivyo hivyo na Rukwana muendelee, muendeze kirukwana. Hiyo inatoshea nyinyi? Wengine wanaambia nyinyi, nyinyi mpige jasho kabisa kwa shamba yenu. Na wale ambao wanalala nyumbani namna hii, hata wakilala watapata 1600. 1600, sorry. Hata wakilala namna hii, jasho yenu niwapatie wakilala. No, mimi nauliza tu, hiyo ni revolution ya kipela, ya kipesa. Sasa, ndio nauliza, watu wa biashara sasa, ndio wanastahili kueneza hii. Sipo naniona hapa? Mimi natosha? Kabisa. Munajua ni watu wachache tu ambao wanaweza kunionyesha mambo ya hii. Kunifundisha hii. Watu wachache sana. Sio Kenya. Watu wachache sana. Sio Kenya. Unajua mtu wa biashara akiangalia watu namna hii, anapendelea kuona watu ambao wamenona. Watu ambao wana hela. Yes. Kwa sababu kwa mtu, kwa macho ya mtu wa biashara, hiyo ni soko. Hiyo ni nini? Soko. Anakuangalia anaona hiyo ni soko huyo. Huyo kana kitu kwa mfuko. Kama natengeneza hii maji, atanunua. Hiyo ni macho ya mtu wa biashara. Unashika? Lakini mwasa siasa, akikuangalia, wewe ukiwa wewe umenona namna hii, anasema huyu anakuja kuchukua kiti yangu. Anataka wale ambao wanamuomba, wanamuombea kitu. Wakimuona, oh, mheshimiwa tafadhali. Tafadhali, sina chakula. Hiyo ni mwanasiasa. Huyo ni? Mwanasiasa. Wakati sasa umefika pa kusema enough is enough. Sisi si wajinga. Sisi wajinga. Si ati lazima, ati tukiona kwa runinga, tukiona kwa TV, ati ni mzungu tu anaishi maisha mazuri. Dunia hii. Na sisi ni wengi kushinda wao. Ati wao ndio resources gani? Walichukua kutoka hapa. Tuko nazo nyingi kuliko. Na unajua hata ile ambayo iliwajenga, walichukua kutoka hapa tu. Wanachukua ni sahihi. Yaani unaona mzungu ndio anaishi sawa sawa. Anatembea na kiburi. Na sisi? Kwani hatuna kiburi, hatuna dignity sisi? Tunayo. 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 Ndio tunasema sasa the time has got to change.
wakati wa change umefika, na sisi ndio tunaeneza hiyo change. Tupigia makofi. Party leader wangu, kweli bwana Wamuru, nimestuka sana bila mwazumza hapa. Ati amekuja hapa, nyie ambao mumepigania hii chama hapa, ati munawekwa kando. Niulize kitu kimoja. Si alikuja hapa? Alisema ODM? No, nauliza tu. Hakusema ODM?